kabla wala Mungu awabariki, zirudi mara 7 kwa jina la Yesu. Naomba tuseme hii maneno. Uko tayari kusema maneno? Maneno iko mingi. Bwana, maneno ya kinywa cha sio hiyo. Mungu hawezi. Are you ready? Unaweza mwana wa Mungu. Naomba nisikie wana ambao wanasema Mungu anaweza. Unaweza mwana wa Mungu. Haya, wacha nione Mungu anaweza pale gani. Baba msatulia. Wazito. Unaweza 20 30%. Unaweza mwana wa Mungu. 27. Unaweza 43. Unaweza mwana wa Mungu. 49. Hapa. Unaweza 70. 69. Unaweza mwana wa Mungu. 52. Hapa unaweza 70. Unaweza mwana wa Mungu. Umeharibu 24. Unaweza hapa 17. Unaweza mwana wa Mungu. 9%. Hapa unaweza 13. Nipapo cheni hapo leo mjana tutafanya mwache. Haya watu wangu. Wakiongoza na mama askofu, mama Ologe, mama askofu na mama Osia Karo Dogo. Unaweza. Mia.
mahali naitwa Mkono, naitwa, wakanifundisha wimbo chirichimu Yesu mulokoza fayo Yesu mulokoza fayo Waganda wenzangu mwiko, Waganda mwiko, wapi mikono ya Waganda? Wapi mikono ya Waganda?
wetu wa mbingu na nchi, tunakushukuru Mungu mwaminifu. Asante kwa siku ya leo. Kaomba tutie nguvu na tuongoze. Roho Mtakatifu tuelekeze kwa mapenzi ya Mungu. Katika jina la Yesu tunaomba. Hata nafasi yako hai. You can get your place and sit. Salimie jirani yako, mwambie karibu sana. Greet your neighbor and welcome them. Kwa sauti nzuri. With a great and a loud voice. Sauti ya uchungu na hasira. Not being bitter. Mwambie mwaka tunamaliza kwa jina la Yesu. In the name of Jesus. Mwambie tunamaliza. Then we are finishing. Wangapi wanaamini hivyo? How many believe so? Just believe. Kwa hiyo imani For that faith, inakusukuma. it is pushing you. Bwana asifiwe. Amen. Amen. Tunashukuru kwa wale ambao walikuwa kwa harusi jana. Thank you for them that were in the wedding yesterday. Harusi ilikuwa ya kufana kabisa. The wedding was colorful. Situjipigie makofi wenyewe. Clap for yourself. Na watu walijitoa. There are them that wakafanya kazi usiku. they did the work all the night. Bwana awabariki. May God bless you. Wacha tujifunze neno la Mungu. Let's learn the word of God. Na najua utabarikiwa. And I know you'll be blessed. Fungua kitabu cha Ufunuo. Book of Revelation. Ufunuo 3. Revelation 3. Ndogo 15. Verse 15. Mpaka 18. 18. Fika 17 tu. Ufunuo 3 kuanzia 15 hadi 17. Biblia inasema, na yajua matendo yako, ya kuwa hu baridi wala hu moto. Ingekuwa heri kama ungekuwa baridi au moto. 16. Basi kwa sababu una uvuguvugu, wala hu baridi wala moto, nitakutapika utoke katika kinywa changu. 17. Kwa kuwa wasema, mimi ni tajiri, nimejitajirisha wala sina haja ya kitu, nawe hujui ya kuwa wewe mnyonge na mwenye mashaka na maskini na kipofu na uchi. Amen. Amen. Soma kwa Kiingereza. 15 says, I know your works. You are neither cold nor hot. Would that you are either cold or hot. So, because you are lukewarm and neither hot nor cold, I will spit you out of my mouth. For you say, I am rich, I have prospered, and I need nothing, not realizing that you are wretched, pitiable, poor, blind, and naked. Bwana asifiwe. Amen. Hapa tunaangalia neno hili la Mungu. Here we are looking at this word of God. Nataka nikwambie Mungu anakujua. I want to tell you that God knows you. Wangapi wanaamini Mungu anawajua? How many understand that God knows you? God knows you. Maisha yako anakujua. In your life He knows you. Kuishi kwako anakujua. In your living He knows you. Hello. Hello. Na akaongezea, and He added, najua matendo yako. that He knows your actions. Sijui matendo gani, Mungu ndiye anajua. He doesn't know which. Lakini hapa anasema najua matendo
yako. But here he says he knows your actions. Mungu anajua kuishi kwako. God knows you are living. Anajua kuzaliwa kwako. He knows when you are born. Anajua mazungumzo kwa kinywa chako. He knows your speech. Anasema ninajua. He says he knows. Mstari wa 16. Verse 16. Basi kwa sababu ya uvuguvugu, wala huu baridi, wala huu moto. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Neno uvuguvugu, The word lugha ambayo inaweza kueleweka vizuri. Vuguvugu. Kwa Kiingereza nasema tafsiri hapo. Lukewarm. Ina tafsiri kwa Kiswahili hapo. I think it says not being unstable. Haueleweki. Sasa huyo ndiye ametafsiri haueleweki. You are not understood. Si ajabu hapa, lakini haueleweki. You are not understood even you are. Vuguvugu. Yaani unajaribu kukanyaga mguu. You are trying to step. Unajaribu kutembea njia zote. You are trying to walk in. Haueleweki. You are not understood. Unakaa kama popo. You are like masikio, the ears, popo. The bat. Yaani hata mimi nilishindwa kuelewa ndege huyu. He also failed to understand this. Ni ndege, is it a bird ama mnyama or an animal? Haeleweki. It is not understood. Maana yako ukiangalia mdomo ni kama ya dogi. When you look at the mouth, it resembles the dogs. Akienda kwa miti, umeshaiona hiyo ndege ikiwa na ndege zingine? Have you ever seen that bird with other birds? Ndege zingine zinaogopa. Others naona huyu ni mnyama because they see him as an animal. Yaani haueleweki. You are not understood. Wewe upo vuguvugu. You are lukewarm. Kwa praise and worship unaonekana. In praise and worship you are seen. Kwa waombezi unaonekana. In intercessors you are seen. Yaani kwa ashes pia huko, lakini haueleweki. But you cannot be understood. Ukiongea maneno hauna mpango. When you speak you have no direction. Yaani vitu vinavyoeleweki. Things that cannot be understood. Hata pia ziko kwa kanisa. That they are also inside the church. Ni mzuri ueleweke, watu wakuelewe wewe ni nani. Ni mzuri ueleweke, uwe na msimamo wako. Wacha kuwa baridi. Stop being cold. Kwa harusi walikuwa wanasherehekea sana. In the wedding you are celebrating a lot. Kwa church. In the church. Sasa. Oh. Ya jana sasa ilifika kawaida. Yesterday. Nyimbo zimeingia za nyumbani. Songs of home. Watu wakajipangia hizo. Kumbe mnajua. Lakini kwa nyumba ya Mungu hakuna. But the house of God there is none. Yaani hata nishangaa na watu wengine. Unajua jana nilikuangalia sana. Yesterday mpaka nikaamka pole pole. Until he walked out slowly. Nikasema nimeshaenda. I'm gone. Wao kwa nini to? Yaani kuna watu sikuwaelewa. There are people who did not understand. Sikuwaelewa. Did not understand. Sorry, saa ingine wimbo zenyewe sikusikia sana. Maybe did not listen so much the songs. Niliona watu. He saw people. Wanajaribu kuinama. They were trying to bend. Na hapa saa hii hata sioni. And here now we don't see. Nikasema Mungu acha niende kupumzike. He told God, let me go and relax. And he got out slowly. Lakini sasa ilikuwa anajiuliza. But he was asking himself. Sasa na huyu dada kwenda chezini kwa kanisa. And this sister will never please in church this way. Na hapa mbona? And here why? Iko ya standard ya juu. This song of this is a high standard song. Wakaimba wengine kama ya matanga. And they sang another one like that of the burial. Harusi ilikuwa yangu. Harusi ilikuwa ni ya wale. It was the others. Sasa yenyewe waliweka. Now the one that. Sasa wewe shida yako naenda na kila kitu. Your problem you go with everything. Mama mlaiki kuja huko.
akira baba huko. Wewe huwezi. Kwa nini unakula samaki na mafupa yote? Why are you eating that fish? Mafupa wachana naye. Leave the bones. Inategemea wewe. It depends on you. Sio DJ. Inategemea wewe. Depends on you. Wewe mwenyewe haueleweki. You cannot be understood. Unajua saa zingine Mungu anakusaidia kujua kila mtu. You know, sometimes God makes you Watu understand. wakilewa roho hawanaga utaratibu. When people are drunk of the Holy Spirit, they have no. Kila kitu kitokea, dunia ambayo ikitokea wanaanzana nayo. Sikia. Listen. Nasema hivi. He says this. Haueleweki. You are not understood. Nani atakusaidia ueleweke? Who is going to help you that people may understand? Ni wewe mwenyewe. It is you yourself. Uamuzi wako. Your decision. Uamuzi wako mwenyewe. Your decision. Chenye utaamua kufanya. Whatever you decide. Utafanya. You will do. Tena kwa moyo wako wote. More in your heart. Asante jana mcheza kwa moyo wenu wote. Thank you because yesterday you played. Kwa inanyesha lakini hamjaji. The rain came but you did not. Lakini urudi ukae. But come and sit. Uangalie mwenyewe. Look at yourself. Ulikuwa unaelewa? Were you being understood? Na vile watu wenyewe wakienda ugenini wanauliza unakunywa soda gani? Nakunywa yote. Wakileta stoni, wakileta nani, wakileta anavuruga yote. You just take all of it. Boga gani unakula? Nakulanga yote hata kikatewe ndogo utakula. Haueleweki. You cannot be understood. Watu vuguvugu. They lukewarm. Unatembea kivuguvugu. You are walking. Yani maisha ya kivuguvugu haueleweki. You cannot be understood. Ukiingiana na wanefu uko tu sawa. When you go to the. Ukirudi kwa disco matanga uko tu sawa. Go to disco matanga, you are just okay. Wewe ndio unakuamsha cheza na fulani. You are the one who's being told, come and dance with this one. Alafu naamu. And you get. Kwa shilingi 100. You wanna. Haueleweki. You cannot be understood. Kwani nikitoa mchango yangu kama nimekaa lazima nicheze na mtu. If you get your offering, must you go and play with somebody? Yani maisha ya uvuguvugu. The lukewarm life. Unataka upendeze Mungu. You want. Unataka upendeze Shetani. You want to please the Yani devil. uko hapo katikati. Disemba imefika. You are just there inside. December has come. Disemba saa hii ndio maajabu. This is where wonders. Pressure ya wamama imeanza. Pressure from women has gone up. Pressure. Unajua pressure yenyewe? Do you know the pressure itself? Ya manguo, Clothes, ingine food. yani tangu Januari watu wajakula chapati. From January you've not eaten chapati. Hiyo ni pressure ingine. That's another pressure. Ingine Another one. Saluni. Ingine Salon. kiatu. Ingine Shoes. yani unalia mpaka machozi. You are crying until tears. Hata Mungu anashangaa na watu yake. Even God is amazed with his people. Mpaka baba saa hii anajipanga kutoroka. Maana maripoti Father kuja mapema. Get out. Sijasema ni mbaya. He is not saying it Lakini not bad. kuwa mtu wa kuelewa. Be someone to understand. Kiwango yenye nataka haitapatikana. Maybe the level you are. Na isipopatikana bado Mungu atatukuzwa. If it is not found, still God will be praised. Sema amen. Amen. Wapendwa mueleweke. Brethren, be understood. Kama iko, If it is there, muendelee vizuri. continue well. Kama iko kiasi pia If it mshukuru is Mungu kwa little, hiyo. just thank God because of it. Sasa kufunga misigo wanajiandaa.
Lakini mara hii hutacheza na mzigo. Asira kidogo tasiti chakula unafunga mzigo unaenda kwenu. You tie your luggage and go to your place. Waambie mtu huyo ni mtoto. Tell someone that is a child. Bro, wacha maisha uvuguvugu. Stop that lukewarm life. Christmas iko. Christmas is there. Na haijaanza mwaka huu. It did not start today. Sawa. Jiandae vizuri. Prepare well. Kwa hiyo maisha ya uvuguvugu, that lukewarm life, neno linasema aueleweki. The word says you are not understood. Yaani upande wa Mungu aueleweki. The side of God you are not. Upande wa shetani pia aueleweki. The side of the devil you are not. Uko katikati ya kupendwa. You are just inside there. Lazima ueleweke. You must be understood. Watu wakuelewe. Let people understand. Hata ukiwa ugeni, eleweka. If you are done ceremony, be understood. Ukiwa kwa sherehe ya matanga, eleweka. Ukiwa kwa sherehe ya harusi, eleweka. Watu wakikuwekea nyimbo ambayo sio zenu, toka. Kaa kando. Get out. Stay away. Sasa Mungu na kamera yake. Now God with his camera alichukua. He took that video. Wewe unaeleweka. How are you understood? Bwana Yesu asifiwe. Amen. Unajua kuna katika vitu yote tunayofanya kuna mpaka. In everything we do kuna mpaka yetu. There is our. Kuna mahali huwezi pita. There is a place you cannot pass. Mahali penye huwezi pita, usipite. Where you cannot pass, not pass. Kwa mimi hapo. Amen. Stop there. Siku moja kulikuwa kuna sherehe tena nyingine. One day there was another ceremony. Hao walikuwa werevu. These ones were mahali, they reached somewhere. Wengi wote wakasimama. All the viongozi yao. And their leader. Hivyo ikawekwa wakakataa kucheza. The song was good and they refused to play. Ilibidi paka wawekee wimbo yao. It had to be put their song. Sema amen. Amen. Watu wananiangalia wanimalizikia. People are looking at you. Osiweka. Naitwaje hiyo ndege? Masikio popo na wengine hawana kwa masikio. Osiwe masikio popo. Do not be like that bird. Kwa mkutano ya ndege haueleweki. In the meetings of the birds. Kwa mkutano ya wanyama haueleweki. In the meeting of the animals. Unabaki hapo katikati vita ambavyo vio zetu. Tunatoka kando, tunasimama kando. Ili mbingu ijue kuna mtu hapo na msimamo. Somebody was to stand. Simama kando. Stay away. Simama kando. Stay aside. If someone asks you why, you say, mimi niliwacha kucheza dombolo ya dunia. You left that song very. Siji dombolo ya Yesu pia iko inaitwaje? Muso sita hapo hapa tuwekea kama anajua dombolo ya Yesu atatuwekea. Sema amen. Amen. Hiyo ni mzuri kuwa na msimamo. You have your stand. Kwa nini? Why? Unajitangazia ushuhuda wako. You are preparing your testimony. Bila mtu anaelewa kitu tunasema na watu. Anyone understand? Yaani usiwe mvuguvugu. Do not be like hauna msimamo. You don't have. Hata watoto wadogo wanashangaa na wewe. Even the little children are. Hauna msimamo. You don't have that stand. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Watu wakiongezeka, songesha kiti mpaka hapa. When people increase, hata hizi tukitoa. Mimi na nafasi kidogo tu. Nataka deliverance ndio nataka nafasi kubwa. During the deliverance. Mimi sio kukimbia kwa kona ile na kurudi huko. Hapa inanitosha. Halo. Wengine hapa ni yaani kwako mnamwachanga tu njia akipita. Others you have to leave a space for them. Mimi nisijajua neema kuwa hapa. You have that grace of. Naongelea hapa. Kifika deliverance ndio nataka nafasi. That is when you. Na watu wakikuja wacha wakuje. Wapambe mpaka hapa. Sit until here. Hao ndio faida.
Those are the benefits. Maana ni roho. Because it is the spirit. Maana ni watu wa Mungu. Because they are people of God. Wamekuja kusikia sauti. They have come to listen to sauti ndio hii nasema neno la kwanza kuwa na msimamo. Sema amen. Kuwa na msimamo hata kwako nyumbani. Ueleweke. Kuwa na msimamo. Have that stand. Hapana, ukitaka kuongea na simu unaruka barabara. So that when you want to talk on your phone, you go until the other side. Unaruka barabara unavuka ng'ambo ile. You cross the road on the other side. Shida ni nini? What is the problem? Network. Aya, ukitaka kuongea unaweka chavi kwa mlango na lock. When you want to talk, you lock your door. Sasa nikuulize. You'll be asked a question. Kwa nini watu wengine wanavuka barabara na Why do others cross the road the other side? hauna msimamo? You don't have that stand. Iko kitu naficha. There is something you are. Wengine unaongea na mganga. Maybe you are talking to a witch doctor. Leo kuongea na waganga wako kwa mtandao. They talking to. Wametangaza wengine wanaitwa kina babu. Unaongea nao. You are talking to them. Nitatuma pesa namna gani? How will I send money? Ndio naruka kuongea. That's why you cross to speak with them on the other side. Lakini pesa tu ya nataka dawa ya biashara. Dawa ya biashara gani? Kuwa na msimamo mpendwa. Ukitaka kuokoka, okoka. Ukitaka kuwa mlevi, lewa. Hata ukitaka kubebana majuka kwa barabara, tembea. If you want to carry those bottles on the road, kwa nini unajiba mchao usiku? Why are you doing it at hata night? kama unachukua chupa mbili itaongezeka 3. It is going to increase to 3. Hebu jaribu kuweka maisha yako kwa nafasi yake. Try to put your life. Wacha kukaa kama mwizi. Don't think like a thief. Ukitaka kulewa leo. If you want to get drunk, just drink. Hebu lewa kabisa. Just drink. Siku hizi umejaliwa na madoo ya mifuko mingi. Wenda ingine hapa. Today you have 1,000. Tembea kibosi. Yes. Just walk like a boss. Kiulevi. Drunkard. Tunafikiana kwa boda kichapako chupa mbili. Na unatoka. Mbili ya nini? Why 2? Kuwa na msimamo. Have that stand. Hebu sikuwa na msimamo. Unajua kuna mambo ambayo naweza kukuambia. Lazima ufanye uamuzi wa kweli ndani ya moyo wako. Ndio uanze safari na Yesu. Wacha kuyumba yumba. Going zigzag. Wacha kuyumba yumba nini? Why? Unataka kufanyia Mungu kazi. Wewe ndio unadili na waganga kwa siri. You are dealing with which doctors will fall. Naongea kile najua. He speaks what he knows. Unaongea kama umeshafunga room zote. You speak when you've locked all the rooms. Ganga nitafanyaje? Nitabirie kwa maneno mawili. Doctor, what should I do? Na dawa nitapakaje? And the charm, how will it work? Watakufungia dawa. They will wrap. Wanakuwekea kwa gari. They put it. Unaenda kupokea. You are going to. Ndio unaenda kama mwizi. Yaani unaangalia kama kamilioni. Looking like a. Hauna msimamo. Hata hivyo Mungu anakujua. God knows you. Anakujua. He knows you. Anakujua. He knows you. Mungu anakujua. Brethren, he knows you. Mimi ndo naficha. Why? What are you hiding? Nino naficha. What are you hiding? Namba zinakuja zile private. Numbers are coming in private. Na mwenyewe unajua. And you know yourself. Wanakutumia dawa. They send charms. Dawa yenyewe ya kutibu ndoa.
The charms themselves Mimi kwa cannot Biblia fix marriage. hakuna dawa ya kutibu ndoa. There is no charm. Wewe mwenyewe ndio dawa. Tabia yake kukiwa mbaya ni mbaya. Behavior, if it is bad, it's bad. Ukiona mtu yoyote mwenye anatibu ndoa When you see anybody hapo na tabia mbaya, he has bad behavior, niangalie. look at him. Kwa nini unataka kutibu vitu yenye itibiki? Why do you want to treat what is not treatable? Wando ni ngojeka ni. When did you fall sick? Unadunga sindano ngapi? Which syringe are you? Tabia yako ni mbaya. Your behavior is bad. Ungefuata neno ambalo nakuambia wewe na msimamo. You will have followed the word. Kama mama wa nyumbani kuwa na msimamo wako. A mother of husband. Fanya shughuli zako. Do your programs. Utagongana wapi? Where will you meet each other? Ili wewe nikaishi. You are not here. Tafuta nikisema toa teleskop baba anatupa. Sema ndio hiyo. Mwenyewe unajipangia. You plan yourself. Ati hivyo ndio nataka. That is what you want. Na uwezi kuwa hapa na hiyo tabia iendelee. And you cannot be. Na Mungu apambane na wewe. Siku moja utakuja kusimama. Nasema hivi. He says this. Kuna watu nangojea hata leo. People who is waiting even today. Paka siku wenyewe watasimama. Until the day themselves will stand. Asema wapenda mnisamehe. That brethren, Nilikuwa nafanya hii na hii. I was doing this. Nilikuwa mimi ndio nilisababisha hii na hii. Ongea mwenyewe. Speak yourself. Nikikuja kutoa wewe maana umetaka kuleta hapa utarudi kesho Take you from where you na sijaambiwa hivyo. He has not been told. Sitafanya picha sijaambiwa kufa. He's not going to do whatever he has. Naletewa watu kuombea. He's brought people Wewe hapo angalia. Angalia. Angalia vile saa 6 usiku anatoka kwa mila tena. Look at how he gets out at midnight. Hapa kuna shangaa. Come Watu wengine wanalala, wengine wanasafiri. Other people are asleep, others are traveling. Wapendwa waka, Brethren, they are here. hawako niambia wengine. Tena ninajua karibu watu kama 4. Like 4 people. Lakini siku moja utakutana na malaika kwa anga. Atakushangaza. Utakwangwa Mungu. Sema amen. Hapa. Here. Haueleweki. You are not understood. Ananiambia na ule ngoja sasa. You see this one, look at. Wait until midnight. He's going to get out. Na wacha mwili peke yake. He is going to leave the flesh there. Na anasafiri kwa anga. And he travels the atmosphere. Naenda mpaka Tanzania. He goes up to Tanzania. Watu wanaenda mpaka Rwanda. People are going. Watu wanaenda mpaka Nigeria. They are going up to Nigeria. Wanarudi na vitu yao. They are coming with their. Hii sio utani, sio mchezo. It's not a joke. Wanarudi na dawa yao. They come with their charms. Hao wajao original. Those are original sorcerers. Original. Sasa watu wanashangaa na mtani. Na ongea kile najua. He speaks what he knows. Mpaka siku wenyewe watatoka. Until the day they wakutane na malaika huko. that they meet the angel there. Ataamuru kuja. Mtashangaa. They will command. You will be amazed. Kwa sababu usiendeke kila mahali kukula kwa mabota. That's why you Na kunywa maji kwa mtungi ya watu. Mtungi zingine zimejaa mawe. Other pools are full. Sema amen. Mbona naangalia huku sana? Why is he looking at this side? What is that? Najaribu kwenda huku imekataa. Hapa tu mpaka na nivuta hapa. Here. Penda ueleweke. Wacha mume wako kuelewe. Let your husband understand. Au ueleweki kwa nini? You are not understood why. Watoto hawakuelewi. Your children cannot understand. Iko watu wanasafiri. There are people who are traveling. Na wana monitor wengine. And they are monitoring others. Huyo ndiye anajua kuomba sana. Huyo ndiye anajua kuomba sana. Unasikia ulikuwa unaomba vizuri, unaanza kuchoka. Pray very well. Ndio mtu amekufuata. Amekufuata na
kiungano, ukitembea ukiangalia mtu anakuzunguka zunguka, anataka kanyaga kivuli yako. When you fight somebody, kuna uchawi ya kivuli. Kuna uchawi ya kivuli. There is that. Kuna mtu anaelewa? Umeshajua hiyo? Mtu anakuzunguka tu. Somebody is surrounding you. Na kanyaga kivuli chako. And when he steps on your shadow, anaongea mambo, anaongea tena kiroho. What he speaks spiritually. Ukianza kuomba na sinzia mwenyewe. When you start praying, unajuta kwa nini ni wapendwa, mambo naongea juu ya kiroho. What he speaks is spiritual. Kwa nini haueleweki? Why can't you be understood? Kwa nini haueleweki? Why can't you be understood? Kwa nini hauna msimamo? Why don't you have that stand? Ukitembea na mataifa, kuwa na msimamo. When you walk in the world, have heshima ya Mungu bado apewe Mungu kwa sababu yako. Ukienda ugenini, when you go to a ceremony, wacha hiyo heshima ya Mungu let the respect imrudie Mungu. Go back to God. Siku moja nashangaa, naangalia one day he was amazed as he was watching pastor wetu mmoja, one of our pastors of this city. Walienda mkutano sija kuoa. They went to a ceremony of huko ndio kuna majaribu mengi. That's where there are much temptations. Walienda huko mjaribu. They went to the Holland. Sasa pombe ikaletwa. So alcohol was brought. Muziki kavuma. Kuna watu wanacheza muziki. Enda mjaribu dancing. Go to that side. Kumbe kuna watu wanarekodi tu pastors. People who are recording. Yeye ameshika chupa yake ya pombe. Also holding his bottle of alcohol. Beer. Tayari watu wamerusha kwa mtandao. Already people are taken to the social media. When he was asked, is this true? Look at. Sasa jina la Bwana litukuzwe. Was the name of God. Sawa, sijasema kuna siku utatembea na watu walevi. It's true that there is lakini kuwa na msimamo wao. But have your stand. Amen. Wacha wakuu. Let them drink. Ni dunia yao. It is their world. Wao umetoka. You are from. Hapana, anza kuchanganya wewe. Not. Sikia kuwa na msimamo ili jina la Bwana litukuzwe. Yaani ueleweke, hata kwa kanisa ueleweke. Wewe ni mshirika. Kuna watu tuelewi. There are people we don't understand. Fungo la kumi anatoa kwa wengine. Tithe you are getting from there, you are putting it to the other side. Waka. They are here. Haueleweki, hata mimi sikuelewi. You are not understanding. Lakini siwezi kukuza wewe kwa sababu nyumba Mungu. He cannot change it because sasa unashangaa huyu mshirika mmoja hapa na pastor wake wa member with 3. Nani pastor wako? Who is your pastor? Uganda uko na moja. Uganda you have one. Kisumu yuko kuna mwingine. Kisumu there is another one there. Alafu katikati hapo kuna msalaba, kuna msalaba hapo na kanzo. There is another one. Aueleweki. You cannot be understood. Kuna watu wanatoa fungu la 10 kwingine. There are people who are fighting somewhere else. Kwa nini ufanye hivyo? Why do you do that? Kuwa na msimamo. Have that stand. Maana unashiriki hapo ndio unashiriki. Where you are worshiping. Ukiwa na jambo, ukiwa na neno lote la tanzia, usiwe na maswali. That there may not be questions. Unasikia huyu alihama hapa kitambo. Tena bado yaani msitupatie kazi ngumu. Not give us that much work. Kama wewe ni mshirika hapa. If you are a member here. Tunataka utangaze wewe ni mshirika hapa. Ujulikane kwa homestead. Hata kama ni mbali, hata kama ni mfanyikazi wa serikali, hauendi, lakini ujulikane homestead yako. Let's know that you have a homestead. Taanzia kitokea mnakuja kwangu. Mimi huwa nauliza walimu wa homestead, mnajua nani? Hatumjui.
say they don't know. Sasa baadaye utaka tukusaidie na Now later, how do you want us to help? Vugu ndio hao. Jambo likitokea wanalia sijafikiwa, sasa tutakufikia. Wewe hauna homestead. How easy situation don't have a homestead. Wewe hata powerhouse hukanyagi. Even powerhouse you don't come. Wewe hata maombezi ya Saturday hukanyagi. Even Saturday intercession you don't come. Wewe ni wa Sunday. You are just a Sunday member. Sawa, tunashukuru kuja Sunday. Thank you. Lakini tafuta homestead moja. But also look at one homestead. Andikisha pale. Write your name there. Hata kama kuna shughuli nyingi wapendwa, sio wewe peke yako ndio uko na shughuli. You are not the only one who's having. Kila mtu ako na shughuli. Everybody has. Hata kama ni mfanyikazi wa serikali. Even if you're a civil servant. Kitabu iko pale. The book is there. Weka jina lako. Put your name. Kama kuna hitajika ya homestead, andikisha pale. Wewe pia ripoti. Just write there. Hiyo pia ni ngumu. Is that hard? Shida haueleweki. The problem is that you are not understood. Hebu kuwa na msimamo mpendwa. Have that stand. Usiishi maisha ya uvuguvugu. Not live that life. Maisha haueleweki. The life that you are not understood. Hata kikeni. Kuna watu wanakuanga na mahali pao pa kukaa. There are people who have their place. Ukiangalia wengine leo sijui wamekaa huko, leo sijui wako wapi, kesho hapo kwa kone, nini hiyo natangatanga nini? Why are you moving? Mbona uelewe? Kuna watu wapenda hata mimi nimezoea. Yaani kuna watu ukiangalia maana najua nitaona fulani. There are people who, when he looks, he knows they are there. Unajua kitete unanatalia? Do you know the chair you always sit? Sini mzuri ueleweke. Hata nikiangalia najua mwalimu wa homestead anakalianga hapa. When he looks at the teacher of the homestead, he knows. Nikitaka kuona Wafula najua maana anakalia. When he wants to look at Wafula, he knows where he is. Wewe haueleweki. You cannot be understood. Jumapili kukaa. On Sunday you are here. Na ni kiongozi. And you are a leader. Wiki jao umekalia kwa kwaya usijua nipotea ama namna gani. Sunday you are seated on the choir side. Are you lost or what? Wanakuwa ndio unakuja kutoka tena wapi? One of us ask, where is this one from? Amuulize kwa kuja huko. Don't you ask where they come from? Mtu tu na ndevu yake amekaa huko. Someone with his beard sitting there. Mbona ueleweki? Why are you not understood? Mpendwa, kila mtu aelewe maana nakaa. Brethren, let everybody understand where they kusumbua watu hapa. Stop disturbing people here. Unapangwa kila Saturday, kila Sunday. Arrange every Sunday. Alafu umekuja umechelewa. And you come late. Hebu naongea na watu hapa. Speak with people here. Naongea na watu. Speak with people. Kuwa na msimamo. Julikano nakaa hapa. Wacha kumaliza estate zote Busia. Mwezi mbili umehama Merwa. 2 months you go to America. Mwezi mbili umehama Ngorongoro hiyo mbili. Another month you are to kila mwezi unakaa estate. Every month. Ni nini unazunguka? Why are you moving? Nini unatafuta? What are you looking? Kila estate, hiyo estate iko na wachawi sana. That estate has wanahama. You are migrating. Estate gani hakuna wachawi? Which estate do not have sorcerers? Omba, wewe na mchawi nani anafaa kukimbia? Pray. Mchawi anafaa kukimbia. Pambana naye, ambia hapa wewe ndio unahama. Sio mimi. Wewe ndio unahama. Wacha kuhama. Stop moving from one. Aueleweki. You cannot be understood. Paka umeamua umeenda Mathaus unashiriki hapa. Until you go to Mathaus and you come here on service. Kuna pesa mingi sana. Kutoka hapa Mathaus pesa ngapi? From here to Mathaus how much? 150. Ndika hapa ndio 100. Na pikipiki kamia. Sasa 300 kwenda kurudi hiyo ni gani? Hujatoa sadaka 500 utaweka? Will you manage 500? Tulia kwa estate yenye unaishi. Just come there in where you are staying.
Dhambi ile kuna wachawi. That plot. Kaenda dhambi gani hakuna wachawi? Which plot? Nunua shamba yako, jenge kwa msituni huko ndio hakuna wachawi. Buy your plot and build there where there are no sorcerers. Land inabeba watu wote. The plot is carrying everybody. Tena afadhali hapo mshia vizuri. Enda Nairobi. Hakunanga salamu. There are no greetings. Jirani mlango hii na hii. The neighbors, this door and the other one. Utaishi miaka 10 bila kujua huyu anatoka wapi. You will stay for 10 years without knowing where they are coming from and which tribe. Nairobi hapo na majirani nisaidie makaa ya moto. Here at home. Nichemshie chai. Ask your neighbor to help you. Una maana. Asante maana unajua majirani. Thank you because you know your neighbors. Mwingine sijini kipawa, sijini upendo. Others is it a gift. Atiniambia yeye mlango yake iko wazi. Jirani anataka kuchukua chochote achukue. Told him this door is always. Jirani walijaribu walimsaidia. The neighbors Anarudi mpaka chuja hakuna. They can't even the soul to know Ndani that is hapa. not there. He had to move. Sijeze na jirani bwana. Stop joking with your neighbor. Kumbukumbu la Torati. Deuteronomy. Mambo haya yote Mungu ameweka mbele yako. Unaweza kuamua maisha yenye unataka kuishi. You can decide the life. Sema amen. Amen. Unaweza kuamua maisha yenye unataka kuishi. You can decide the life you want to live. Wewe vile unakaa hivyo. You the way you are there. Kumbukumbu la Torati 30. Deuteronomy 30. Mstari wa 15. Verse 15. Kumbukumbu la Torati 30:15. Biblia inasema, angalia nimekuwekea leo mbele yako uzima na mema, na mauti na mabaya. See, I have set before you today life and good, death and evil. Tazama nimekuwekea mbele yako leo. Ambia mtu leo. Tell someone today. Uzima. Life. Na mafanikio. Na mauti. Death. Na maangamizi. Evil. Mungu amekuwekea hii vitu mbele God yako. has put all this before you. Kama unaamua kuendelea na uchawi, If you decide to continue the sorcerers, naomba usafiri sana. he prays that you travel. Enda pako fanye shopping Ulaya. Go until you do your shopping abroad. Lakini siku moja, But one day, siku utakutana na malaika. the day you will meet the angel, Hiyo ndio siku utapooza milioni. that's the day you will become lepers of the world. Nimeanza nikisema Mungu anakujua. He started by saying God knows you. Huwezi kuwa kama popo. You cannot be like that. Fanya uamuzi wako. Make your decision. Haujalazimishwa kufuata Yesu. You've not been forced to follow Jesus. Yesu alisema ukitaka kunifuata lazima ujikane mwenyewe. If you want to follow me, Jikane mwenyewe. Alafu yourself, then ubebe msalaba yako nifuate. carry my cross and follow me. Kwa nini hausomi? Why are you not moving Mpaka ufanye uamuzi. until you make that decision? Mpaka ufanye uamuzi. Until you make that decision. Kuna mama hapa anaishi na wanaume wake wawili. There's a lady here who stays with me. Hiyo ni moto ulao. That is fire. Consuming fire. Sema mtu ambia mtu hiyo ni moto fire. Hapo ni kwa dunia hii moto ulao. Consuming fire. Try. Watakuua. They will kill you. Umeshaiona? Have you seen? Umeshajaribu? Have you tried? Nimekwambia ni moto ulao. Yes, told you that is consuming fire. Sasa Now, hakuna vile utatumikia shetani. there is no way you will Now serve to the kill. Lord and serve God. Satan and serve God. No. Fanya uamuzi. Make that decision. Ueleweke. That you be understood. Ujulikane. Be known. Wewe uko upande wa Mungu. That you are on the side of God. Hiyo fanya uamuzi. That one make that decision. Ukishafanya uamuzi utaenda hatua. After making that decision, you can go a step. Mungu amekuwekea mbele yako. God has put before you.
utachagua. You will choose. Disemba ndio watu wana wasiwasi sana. December is here, people are having that. Watu wana wasiwasi wa familia, wanataka kufanya matambiko kweli. Family members watapata ujumbe. You will get a message. Hiyo iko. That is there. Hawa waliamua kubaki huko. They decided to remain there. Fanya uamuzi. Make your decision. Maana Mungu amekuwekea. Because God has put for you. Kwa yako inasema hivi. This is, it says. Tazama nimekuwekea mbele yako leo. Sio kesho, leo. Today. Uzima na mafanikio. Uzima na mafanikio. Life and good. Alafu nakasema mauti na maangamizi. Hizi vitu vyote Mungu amekuwekea mbele yako. God has put before you. Wacha nikukumbushe, nikupatie uzito hii jambo ya kufanya uamuzi. Let you be given this that you make a decision. Unajua unaishi maisha ni unaishi kwa sababu ya uamuzi wako. You know you are living that life because of your decision. Is it true? Unaishi, you are living maisha ni unaishi kulingana na uamuzi wako. You are living because of your decision. Uliamua. You decided. Kama ni maisha ya ndoa, if it is marriage, hakuna mtu alikulazimisha kwenda kwa fulani. Nobody forced you to go to somebody. Iko. Is there anyone? Leo naona tu kusimama. They feel like standing here. Niko tu spaki na nirudishanga hapa. Let us pack that brings back here. Wapendwa, mnanielewa? Brethren, understand? Nataka kukwambia nguvu za kuamua. Once tell the power of deciding. Kuna mtu alikuamulia? Is there anyone that decided? Hata kama utapigwa, even if you will be paid, wakung'oe meno, that they take, wakukate masikio, that they chop your ears. Uamuzi hiyo ndio niamua. That decision you are the one that made. Ndio sababu sijaribu kutafutia mtu atakutafutia mke wa kuoa. That's why you should avoid telling someone wewe utafute a wife for you to marry. Wewe ndio unajua kutafuta. Pasta moja anasema yeye ni champion kwa kutafutia. One pastor said, nilimwambia saburi yako. He said it's a poor body. Opeleke mtoto wa wenyewe bana teseka kuja kulinie kwa buranda yako. Somebody's child there that come back and cry on your veranda. Ndio nitakuombea wewe mwenyewe ndio utafuta. He's going to pray for you, go and look for yourself. Hata unakuja that you come. Ambao kunipatie kwa maono ni nani? I ask that you reveal to me who. Na mkikosana. And when you differ. Mkikosana. When you differ. Bwana sifiwe. Amen. Mkikosana mtaanzia wapi? When you differ, where will you start from? Nakumbuka siku moja Musa. You remember one day? Alikuja mara ya kwanza. The first time. Akaongea ushuhuda mzuri. Gave a good testimony. Nikaona huyu ni mwimbaji mzuri. And you saw that this one is a good singer. Kulingana na ushuhuda wake. Nikamwambia Musa, kuna mwimbaji hapa. Told Musa, there is a singer here. Na Musa silikuwa hivyo. Nikamwambia Musa, angalia huyu ni mwimbaji. Lakini sikumwambia. Sasa Musa akakuja akamsikiza, nikamwambia huyu peleka iko kikundi hapa. Take her to the choir. Sasa part B. Second part. Tena kwanza mimi kabaki na shangaa. Part B. Tena wamekuja. And they came again. Nikasema, wani kumbe nilikuitia mke wako. Mungu alinificha. Hapo nipatia zaidi. Mimi niliona mwimbaji ambaye anahitaji nguvu. Nikamwambia Musa kuja. And told Musa come. Muone mwimbaji. Come and see this singer. Na kweli akafuta. And true he came. Basi wakaendelea na kazi ya kuimba. And they continued with the singing. Sehemu
ya B. Kabaki tena uliza bali ni kuaje. Mungu anakuficha, lakini nashukuru kwa sababu wenyewe walikuja. He thanks because they are the one that came. Naongea hili. He speaks this. Usijaribu. Do not try. Utafuta mtu akusaidie maamuzi yako. Seek for somebody to make you. Fanya uamuzi wako. Do your own. Kwa nini? Wana sababu yote ya kuambia Mungu ni mimi ni mwenyewe. You have all the valid reason to tell God I am. Hautalaumu watu. You don't blame people. Vijana, huko mwenye mjao the one that are not. Kama mapengine kasikuchanganya hapa. Akwambie nataka kukupelekea ndugu yangu. Sikia. She wants to take you. Wewe uko kwa market. You are the market. Atina kupelekea kwa ndugu yangu, kaka ndugu to my brother. Uliona ni kama nimechokea hapo. Watu wengine mwache bierele bwana. Kwa ndugu yako ana macho. Mahali amekaa huko yote hawezi ona, hawezi. Sema amen, wacheni mchezo bwana. Fanya uamuzi wako mwenyewe. Macho yako ikupeleke. Na Mungu yako ikupeleke. Enda kujitambulishe mwenyewe. Go and introduce yourself. Watu waone kama kichwa chako ni square, round. If your head is square or round. Waangalia lakini kuangalia maangalia siki macho moja inaendea sauri yao. Unaamuanga, you decide. Uamuzi inategemea. That decision depends. Kila mtu anaishi kulingana bila niamua. Everybody lives the way they decided. Mama moja alikuwa ananiambia baba moja, unajua kuna vitu wapendwa. There are things, brethren. Ukipata mtu when you find somebody mwenye amejeruhiwa who is hurt, unaelewa? You understand? Mtu mwenye amejeruhiwa na ndoa, somebody who is hurt through marriage. Yaani Mungu aliponya tu vidole. God healed the wounds. Na baba na kudanganya na nitamkuza na watoto yako. And the father cheats you that I'm going to aende na kutupe anakuongezea vidonda maranga. God he chases you. He's adding wounds 2 times. Yaani mtu na watu wenye wamejeruhiwa wapendwa ni watu ambao wamelia kwa Mungu. And people who are hurt and the people who have cried unto God. Mchunge. Be careful. Wakati unaenda when you grow in that marriage, unaambia baba na watoto watatu till you are that man, anakuambia wote watasoma, wote wataendelea, tells you all of them will go to school, they will be dressed. Umekubali mtu na mzigo yake. You accepted somebody with his or her luggage. Uwe mwanaume mwenye akili. Be a man who is wise. Ukifika mbeleni kwa sababu mambo yaliyotajwa kwa kinywa chako, whatever you spoke through your tongue, Mungu anafuatilia. God is pursuing. Hakikisha watu wameishi. Make sure that these people are living. Umewasaidia vile kubali kuwasaidia. You help the way you lakini ukijeruhi, ukiongeza majeruhi, but if you add the injuries, utakuwa umerudisha mtu kiasi ya kuua. You will have had that person to the level of dying. Tunashukuru. Unaelewa kitu nakwambia? You understand what you are told? Saa nyingine sometimes Mungu amekupatia mke ambaye amejeruhiwa kwa mikono ya watu wengine na kuja kwako. In people's hand. Usimjeruhi tena. Not hurt again. Maana ni kama unakanyaga zile vidongo. Because you are stepping on the wounds. Na wewe kitu unaelewa? Speaking what you understand. Unasikia wengine wamefika mahali na kufa na watoto wake. That's when you see others they die na kinyonga.
they commit suicide, wanajitupa kwa maji they go and throw in kwa the sababu waters ya majeruhi. because of the wounds, Majeruhi. the injuries. Kuna watu wamejeruhiwa. There are people who are injured. Ukikumbuka, When you remember majeruhi ambaye mume wako amekuachia, the injuries your husband has left, hautamani atakusikia. you cannot even desire to listen. Na ukaamuka tu kasema kuanzia leo, And you decide from today, sitaki mwanaume yote mbele yangu. I do not want any man before me. Huyo mtu amejeruhiwa. That person is injured. Nilikutana na baba moja, He met one father. yeye anaendelea tu na watoto yake. He's continuing with his children. Sasa tukaongea na ni mhubiri, He's a preacher. tukaongea na yeye, tukamuuliza na mbona huwezi kupata mama wa kulinda watoto? He was asked, why can't you get a wife to Akaniambia, take care of kujeruhiwa yenye nimejeruhiwa the injuries? sijapona. Not yet healed. Sijapona. I'm not healed. Na mpaka sasa vile tunaongea hivi, Even until ana zaidi ya miaka 10 he is na more ni than mchungaji. 10 and he's a preacher. Anaendelea na kazi ya Mungu na watoto wake. Aliniambia hajapona. He told him he's not healed. Watu wamejeruhi. People have injured others. Na kama umejeruhiwa, And if you are injured, kubali kutoa huyo mtu ndani ya moyo wako. accept to release that person from your heart. Utapata afueni. You will get relief. Kuna mtu alikuletea ugonjwa unamjua. There's somebody who brought diseases to you and you know. Amekujeruhi. He has injured you. Ukikumbuka vile ulivyo mgonjwa, When you remember the way you are sick, na pengine ni ugonjwa ukimwi, and maybe it is AIDS, na kuna mtu alikuletea, and there is somebody who brought it for you, hiyo ni kidonda. that is a wound. Msamehe huyo mtu. Forgive that person. Na wewe mwenye uko hapa, And you who is here, kama wewe ni mgonjwa, if you are sick ukitaka Mungu akusamehe, and you want God to forgive you, usiamukishe watu magonjwa ya ukimwi. do not pass that disease to the others. Mungu atakusamehe. God will forgive you. Na kusamehe utaishi miaka yako yote. And He will forgive you and you will live all your years. Usijaribu Do not try kuambukiza. pass that disease. Yaani unasema sitakufa peke yangu, mimi pia nakufa na mwingine. Usithubutu. Do not try. Utaweza kosa msamaha ya Mungu. You may not. Ukitaka kusamehewa, If you want to be forgiven, elewa kwanza hali yako. understand your situation. Ukielewa hali yako, When you understand your situation, una vile utasaidia mtu mmoja atakuja. there is a way you will help a person that is going to come. Na Mungu atakusamehe, And God is forgiving you. utapona hiyo ugonjwa. You will be healed Maana of that hakuna disease. tena pale uwezekani. Because there is Kwa nothing nini that is watu possible. wamebaki katika hali ya ugonjwa? While others remain in Mungu this state of anaona sickness, uliambukisha. God saw that you passed that disease. Uliambukisha mtu ugonjwa. You passed that disease to another person. Na yeye pia ameenda naambukisha. And they also went and Sasa jamii hiyo and this community, yote inateseka kwa sababu yako. all of them are suffering because of you. Ukiomba Mungu msamaha, When you ask God for forgiveness, kumbushe remind Him kuna mtu amemwambukisha. that there is somebody whom you have Na infected. pia maambukisha wengine. And also they have infected others. Omba Mungu msamaha, Pray that God will forgive you. atakusamehe. Na usiendelee And do not continue kuambukisha. to infect. Usiendelee. Do not continue. Naongea na watu. I'm speaking to people. Wasiendelee kuambukisha Do not continue watu to wa infect magonjwa, others of that magonjwa sickness. ya ukimwi. AIDS. Kama unajua wewe ni mgonjwa, If you know you are sick, lazima uelewe wewe ni mgonjwa. you have to understand you are sick.
Na ukielewa wewe ni And mgonjwa, when you understand that you are sick, ni mzuri it is good upone ugonjwa. that you be healed of that sickness. Na usiendelee kuambukiza. And do not continue infecting others. Mungu atakusamehe. God will forgive you Na utapona. and you will be healed. Naongea na watu. People. Mungu atakusamehe. God will forgive you. Usifanye hiyo maamuzi Do not make that ya kusema siwezi kufa peke yangu. of saying I will not die. Uanze kuambukiza, That you start infecting, kuua watu, killing people. na watu pia wanaenda kuua watu. And people also killing people. Sikia mtu wa Mungu, Listen, child of God. jielewe, Understand yourself. fanya shughuli zako, Do your programs. utakusa watoto wako. You will make a children grow. Bata kama huko, shika mic, uongoze kwa hiyo wimbo. Tusimame. Let's all stand. Jesus is the maker.
kutoka jambo hili. Toa toba ya kweli, kwa sababu umeambukiza mtu ugonjwa na hiyo familia imeisha. Mwambie Bwana atakusamehe leo. Bali uko. Bali uko. You are the only I'm grateful for you. You and I.
Simama kwa miguu yako. Come
wewe umekuwa mgonjwa, ukaenda kuambukiza wengine ugonjwa ya ukimwi, went to infect others HIV, na tayari wamekufa. they are dead. Jambo hili unapoomba unaona Mungu anakuelekeza kwa hao watu. Leo taja hizo familia, Mention those families. waambie Mungu, And tell God, nimehusika kuwaua I've been kwa involved hii magonjwa. in this sickness. Oh, haleluya. Haleluya. Mungu atakusamehe. God will forgive you. Taja tu, Mention them. Mungu atakusamehe. My soul says yes, to your will. Tubu, mwambie Bwana, My soul says yes, mwambie nimekosa, says yes, nimeua. says yes. My soul says yes, to your Sikia, Roho Mtakatifu My soul says yes, says yes, says yes. My soul says yes naomba kila mtu simama. to your will. Moyo wangu funga, funga, funga. Moyo wangu funga, funga, funga shemu. Moyo wangu funga, funga, funga. Moyo wangu funga, funga, my soul says yes, says yes, says yes. My soul says yes, says yes to your will. My soul says yes, says yes, says yes. My soul says yes, says yes to your will. Tulia mbele za Bwana. Umejua vizuri You've known well ya kwamba that siku ya leo today umesikia mambo ambayo imekuwa siri ya moyo wako. you have had issues that have been a secret in your heart. Umeua watu You have killed people na magonjwa ya ukimwi. with HIV, stroke, AIDS. Oh. Umeua watoto wa watu. You have killed children's children. Umetumia pesa yako kuambukiza. You have used your money to transmit Damu hiyo that blood. iko juu yako. It is upon you.
Mwambie Bwana nisamehe. Tell the Lord to forgive you. Nimetenda kwa kutojua. I have done it without knowing. Na kuanzia leo, and from today, unisamehe. Forgive me. Usiogope maana unapona leo. Don't fear because you are escaping today. Mungu anaona. God sees. Mwambie Mungu anaona. I'm telling you that God sees. Najua atahesabu. He knows even the accountability. For those of you who have transmitted the HIV and they are dead, don't pay wages. Ndio sababu naona that's why you see bado yako kwako. That disease is still upon you. Mungu akikusamehe atakuponya. When God forgives you, He heals you. Atakuponya. He heals you. Atakuponya. He heals you. Atakuponya. He heals you. Nyosha mkono yako mahali niko. Stretch your hands towards the servant of God. Nyosha mkono yako. Hii ni Biblia ya baba yangu wa kiroho. This is the Bible for my spiritual father. Mungu anahurumia mtu. God is having mercy upon someone. Baba, katika jina la Yesu. Neno hili ni ngumu na ni nzito. Na kama kuna mtu amesikia sauti hii,
He has heard this voice. hata kama ni kwa mtandao, Though it is on social media, hata kama ni kwa YouTube. though it is on YouTube, Wote ambao wanasikia sauti, those who are hearkening to this voice, kama umeua mtu if you have killed a person kwa magonjwa ya ukimwi, through HIV or AIDS, damu inalia juu yako. that dam is crying upon you. Ndiye naye kusaidia. The way to help you Leo kubali today, just accept umeua, that you have killed. kubali umeua, Accept that you have killed na uache kuambukiza. and leave transmitting Mungu the disease. atakusamehe God will forgive you na atakuponya and He will heal you na kizazi chako. with your generation. Ninaomba Baba, katika jina la Yesu, tunakushukuru Mungu wa mbingu na nchi, mahali popote sauti inafika. Asante kwa sababu ya kutunenea jambo hili. Mungu, kuna watu hapa njia zao zimefungwa, kwa sababu Mungu anapotazama chini anawaona wameua watu na magonjwa ya ukimwi, wameua watu na magonjwa ya ukimwi. Familia nyingi zimebaki watoto yatima wakihangaika. Imekuwa ni vigumu vile Mungu atakuponya wewe, kwa sababu umesababisha boma zingine wamebaki yatima, wamebaki watoto bila wazazi. Mungu anaangalia ni nani aliyetenda jambo hili. Kwa hivyo kuanzia leo ninatubu kwa niaba ya watu hawa, natubu kwa niaba yako, natubu kwa niaba yako, natubu kwa niaba yako, natubu kwa niaba yako, katika jina la Yesu. Bwana kusamehe, Bwana kuhurumia, kuondolee picha ya mauti, akuondolee picha ya makaburi, akuondolee katika jina la Yesu. Pata urejesho, pata urejesho, pona moyo wako, pona moyo wako, usiambukize tena. Kuanzia leo usiambukize mtu magonjwa tena. Asante, asante, asante kusamehe mtu, asante kusamehe mtu, Thank you for forgiving someone. asante kusamehe mtu. Thank you for forgiving someone. Nahisi moto, You feel fire. nahisi moto. You feel fire. Kuna kazi inafanyika. There is work being done. Mungu anatembelea mtu, God is visiting Bwana someone. anatembelea The mtu, Lord is visiting someone. Bwana anatembelea The mtu. Lord is visiting someone. Kuanzia leo From today, hiyo hofu na kuondokea. that fear is getting out of you. Asante. Thank you. Pigia Bwana makofi. Give the Lord a good hand clap of praise. Pata nafasi yako kae. You may be seated. Dakika hii chache With a few minutes, Bwana sifiwe. praise God. Mkutano wa vijana itakuwa Wednesday na Thursday. Meeting for the youth will be on Wednesday and Hii Thursday. next week. That's next week. Kwa hivyo tunataka tusimame nao, So we want to stand with them watoto wakuja wafundishwe so that they may come and be told na wapate lunch. and they should get lunch. Naomba usimame kwa miguu yako. I